Safari yake ya uandishi alianza pale alipokuwa na miaka 10 huku akitumia taswira ya mwanamke kuwahamasisha vijana hasa msichana ili kufikia malengo yao na kuzikamata nafasi za juu katika uongozi. Mimi ni Mitchelle Ceaser. Je, alitumia mode gani katika kukamilisha kazi yake? Imenichukua miezi 8 kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 na nimekuja kukimaliza mwaka huu. Endelea kusalia nami. Kwa nini uliamua kutumia fasi ya andishi katika kuelezea juu ya rais wa kwanza kike Tanzania ama kama wanavyokiita the first female president? Nimechagua kuandika kuhusu Mama Samia ili niweze kuwahamasisha vijana na watoto wenzangu wote katika taifa hili. Wote tuweze kupambania ndoto zetu, tusome kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii ili wote tuweze kutimiza malengo yetu. Watu wengi wamekipokea vyema kitabu hiki na pia wako tayari kwa ajili ya kukisoma ili kuweza kuelewa namna ya kupanga malengo yao na kwa kutumia ratiba ili kuweza kufikia ndoto zao. Katika kitabu hicho ulichoandika, unatamani kumwona wapi msichana wa Kiafrika ambaye mara nyingi amekuwa akifungwa na mila na desturi ambazo zimemfanya kutokufikia ndoto zake? Katika kitabu hiki cha The First Female President, nimelenga kuwahamasisha sio tu wasichana wa Kiafrika, lakini watu wote wa Kiafrika kuwa na hamu ya kujipambania kwa ajili ya kuweza kufikia ndoto zao, kwa sababu hiki kitabu nimelenga zaidi kwa watoto, kwa sababu sisi watoto ndo kwa sasa tunakuwa, kwa hivyo lazima tuwe na uwezo wa kuendeleza vipaji vyetu, lakini pia tusome kwa bidii katika elimu hizi za shule, kwa sababu siku hizi hauwezi ukiwa na elimu ya shule hauwezi ukawa uko unique au tofauti na watu wengine. Elimu ya darasani pekee haitoshi kwa daraja ya wewe kwa tofauti na wengine na kuzishi ndoto zako. Muhimu ni kutumia kipaji chako ili kujitofautisha na wengine. Je, unakitambua kipaji chako? Baada ya kuandika kitabu hiki cha The First Female President kwa Kiingereza na nikawa naendelea na presentation zangu kwa Kiswahili, nikagundua kwamba taifa letu lugha ya taifa ni Kiswahili. Kwa hiyo nikiandika kitabu kwa lugha ya Kiingereza peke yake, walio wengi ambao hawazungumzi hii lugha watawezaje kuelewa na kupata taarifa niliyokuwa nayo? Kwa hivyo nikaongea na mama na akanikubalia, kwa hiyo tukatafsiri kitabu katika lugha ya Kiswahili ili iweze kuwa rahisi. Katika mazungumzo yangu wa mimi na Rafat, aitaje familia yake kuwa na ushirikiano mkubwa katika kazi yake ya fasihi. Nami natamani kuzungumza na mamae kujua, je, msichana huyu alipoleta wazo hili la kuandika kitabu akiwa kama ni mzazi alichukulia vipi wazo hilo? Mwaka 2021 tulivyokuwa tumepata rais wa kwanza mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan, aliniuliza maswali mengi sana kuhusu wanawake, uongozi, na mimi nilikuwa namjibu kwamba unapomwambia kwamba tunakwama hapa, tunakutana na vipengele hivi, vikwazo vile, tukimjisi ninavyomueleza anazidi kuwa nakuuliza maswali, akawa anashauku kusema mama na mimi nataka kuwa kiongozi. Kila nilipokuwa nikimjibu swali mama na mimi nataka kuwa kiongozi, nataka kuwa kiongozi. Kwa hiyo nikamwambia sawa, tutakusupport kwa kile ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo hata alipo tuambia kwamba sasa mama nataka kuandika kitabu chenye jina hili, kwa kweli tulifurahi na kumsupport hapo. Katika kitabu hiki cha The First Female President, ninatarajia kwamba kitawapa nguvu watoto wa Kiafrika, hasa wa kike, kuweza kujua kwamba kuna wengine ambao wameshajenga njia ya wao kuweza kuitumia katika kufikia malengo yao. Dunia ya sasa hivi inamtaka mtu awe na kitu zaidi ya kimoja. Hivyo tuwasaidie watoto wetu kugundua vipaji vyao, kuendeleza na kuwasaidia pale ambapo wanapopata changamoto, kwa sababu kila kipaji kinakuja na changamoto zake. Kwa hiyo inabidi tuwaelekeze ni kitu gani kinafaa kufanya na kitu gani hakifai kufanya ili watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao. Huu ni ujumbe kutoka kwa mama na Rafat, mzazi. Kila kipaji kinakuja na changamoto zake ambazo hukifanya king'ae na kumfikisha mbali zaidi mwanao. Je, umejipanga vipi kukabiliana na changamoto ambazo zinakabili kipaji cha mwanao na kumnua zaidi ili kufikia malengo yake? Mimi ni Mitchelle Ceaser. Usisahau kutuandikia maoni katika kurasa zetu. Kwa heri.